Odessa electrical installation. Together we can. Taa inawaka, taa inazima. Taa inawaka, taa inazima, nazima feni. Kwa hiyo kama unataka ufanyiwe kazi nzuri ya wiring system, unaweza kunicheki kwenye namba yangu hiyo hapo. Yes, that is true, together we can. Karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Na leo tuko katika kipindi cha Home Practical. Na mbele yenu hii hapa ni feni. Feni hii tutaenda kuangalia jinsi ya ufungaji wa hili feni na pia pamoja na taa. Tutaenda kuangalia vitu viwili katika kipindi chetu cha Home Practical. Kutakuwa na taa pamoja na feni. Tutaenda kuangalia jinsi ya kufunga hii feni ikiwa pamoja na taa. Kwa hiyo kuwa makini sana kunisikiliza katika kipindi chako cha Home Practical. Utakuwa umegain kitu sana. Kwa wewe mwanafunzi, nikukumbushe usisahau kuna zile tutorial naziuza kwa gharama nafuu. Utawasiliana nami kupitia namba yangu ya ofisi hiyo hapo kwenye screen yako kwa chini. Kama ukiwa unahitaji kujua au kufahamu ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, na tutorial hizo zipo naziuza kwa gharama nafuu. Sio kwa wanafunzi tu, ila hata kwa mafundi ambao wanataka kujua au kufahamu zaidi ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Labda kuna sehemu kuna tatizo, so unaweza kunicheki. Tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu sana. Okay, na pia nikukumbusha usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Utakuwa wa kwanza kuweza kupata zile video ambazo huwa naziachia zinazohusiana na hivi vipindi mbalimbali vya umeme. Nisikuchoshe sana, cha kukwambia tu kuwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi cha Home Practical. Nyuma ya kamera ni mzee wangu kabisa, mzee Robert Bendera. Amitaradadi vizuri na ndio fundi wa mitambo kuweza kuwakilisha kipindi hichi cha leo. Yuko makini sana na amitaradadi. So karibu sana, hii ni Odessa Electrical Installation. Okay, sasa wanafunzi wangu, hii ndio bodi yetu na tutaandaa arrangement system ya wiring. Lakini japokuwa kuna baadhi ya vifaa vimemisi, lakini sio tabu sana, tutaelewana taratibu. Hapa naanza kufanya arrangement ya wiring. Hivi ndivyo baadhi ya vifaa ambavyo tutavitumia. So hatua ya kwanza kabisa naanza kuandaa arrangement ya wiring system. Okay, first of all, hii hapa ni boarding wiring system yetu, ambapo tutaenda sasa kuwasha taa yetu ile pale pamoja na feni yetu hii hapa, ambapo tumeshaifunga tayari. Sasa tutaenda kuangalia connection na namna ya kufunga feni pamoja na taa. Lakini kwenye bodi yetu hii hapa kuna vitu vifuatavyo. Kuna switch yetu hii hapa, ambayo switch yetu hii hapa ni switch, tumetumia switch ya two way switch, yani two gang, ambapo kiwashio cha kwanza kitaenda kuwasha taa na kiwashio cha pili kitaenda kuwasha feni yetu hii hapa.
na hapa tuna regulator, na tutaenda kuangalia sasa jinsi ya kufanya connection kwenye hii regulator. Okay, mwisho tuna hii junction yetu. Sasa hapa naomba munisikilize na kunitegea sikio sana kwenye kufanya connection ya jinsi ya kuwasha feni pamoja na taa. Okay, hatua ya kwanza kabisa, hii ni supply yetu. Hii ni supply yetu ambapo tutaenda kuchukua moto ambayo inaleta moto mpaka hapa kwenye junction. Ili isikuchanganye, kwenye supply yetu hapa kuna waya ya live na neutral. Sasa utachukua neutral ya supply, utaunganisha na neutral ya feni, utaunganisha na neutral ya taa. Hatua ya kwanza, kama hapa mnavyoweza kuona nimeunga, hii ni neutral ya supply, hii inaelekea huku ni neutral ya feni, hii inaelekea kule huku, hii ni neutral ya taa. Sasa hapa kwenye supply tumebakiwa na waya mmoja ambayo ni waya wa live. Tutachukua live ya supply, tutaunganisha na live ya switch yetu hapa. Hapa kwenye supply waya tumemaliza. Lakini tukija kwenye upande wa switch, zipo waya mbili ambapo kuna waya mweusi. Sasa hata siku moja asije akakwambia mtu, wengi wamekariri wanakwambia neutral ya switch. Hata siku moja wanafunzi wangu wafuatiliaji wa channel hii pendwa ya Odessa Electrical, asije mtu akakwambia kwenye switch kuna neutral. Kwa hiyo hapa hii ni waya, ni switch waya ambapo tutaunga sasa waya wetu huu hapa ambao ni switch, ni waya mweusi huu ambao inatoka kwenye switch, ni switch waya, tutaunganisha na mwekundu wa taa ambao itaenda kuwasha sasa taa. Sasa kwenye huu waya ambao unaenda kwenye switch kuna waya ulikuwa ni wa S. Sasa ile S tumefanya kuwa switch waya ambao itaenda kuwasha feni yetu, ambayo waya huu hapa nimeuvalisha, nimechukua kipande, nimeivalisha ganda ya ile hapa, nimeivalisha ganda ili isilete kustokee short circuit yoyote hapa. Kwa hiyo nimechukua kipande cha ganda nimekivalisha, ambapo sasa huu waya ambao unatoka huku ambao ilikuwa ni S, sasa sio S tena, ni waya wa switch, itakuwa ni switch waya ambao itaenda kuwasha feni yetu ambao tumeunga na nyekundu ya feni kama mnavyoweza kuiona. Okay, hapa tumemaliza. Kama utakuwa hujaelewa basi utaweza kurudisha video nyuma. Tuje sasa upande wa hii switch. Kwenye switch yetu kuna common, kuna L1, L2. Sasa kwenye common, ule waya ambao tuliunga mwekundu wa supply na mwekundu wa switch, sasa ili moto uje sasa utaunga na hii mwekundu wa supply na mwekundu wa switch. Sasa waya mwekundu ndio utakuja kuunga kwenye tundu hapa kwenye common. Sasa hii gani ya pili haina moto. Hili ipatikane moto, utafanya looping system ambapo utakata kipande cha waya, utaunganisha kwenye hii common. Ina maana moto umekuja hapa, lakini hii gani haina moto. Kwa hiyo utachukua kipande cha waya, utaunganisha kwenye hii common, utaipeleka kwenye gani inayofuata hapa kwenye common. Okay, na huu waya mweusi ambao ilienda kuunganishwa na taa na ambao ndio itawasha taa, sasa utaunga kwenye L1 yetu hapa kama unaweza kuona kwenye L1.
Sasa kwenye ile S ambayo nimekuambia, ambayo ilikuwa ni S lakini sio S tena, ni waya ambao unaenda kuwasha feni sasa. Na hapa pia nimeivalisha ganda nyekundu, ndo hii hapa. Sasa kutokana na waya sio mrefu hapa nimeunga. Sasa hiki kipande kingine ambacho nimeunganisha hapa ni waya huu ambao unatakiwa uende kwenye moja kwa moja kwenye regulator. Huu haupiti sehemu yoyote kwenye switch. Unatoka moja kwa moja. Ulivyounga kwenye junction huku ndio unakuja moja kwa moja huku, hauingii kwenye tundu lolote la switch. Inakuja moja kwa moja kwenye regulator, utakuja kuivisha kwenye hizi tundu. Kwenye regulator kuna sehemu mbili. Kwa hiyo utakuja kuivisha hapo. Baada ya hapo utachukua kipande tena cha waya chochote kile, utaunganisha hapa kwenye regulator, utakileta kije kwenye switch, ndipo unganishe kwenye hii gang inayofuata, gang ya pili hapa, gang ya pili, ambapo utaunganisha kwenye L1, ambayo hii sasa ndio itakuwa inawasha feni yetu. Lakini feni yetu itakuwa iko on, lakini itakuja kukontroliwa ile changing speed yake ya hii regulator. Okay, baada ya hapo sasa twende sasa twende tukaangalie sasa namna itavyokuwa inawaka. Ila baada ya hapa tunaenda sasa kufanya installation tape. Hautaki kuacha hivi baada ya kuunganisha. Kwa hiyo hapa naenda kufanya installation tape ili kusitokee namna yote ya kugusana na kukatokea ile short circuit. Hivyo pia na hapa nitaenda kuvalisha installation tape. Okay, nadhani tumeelewana sana darasa hili la leo. Kama hujaelewa utarudisha video nyuma, lakini kama una maswali zaidi basi utaweza kunicheki kwenye namba yangu hiyo hapo unayoona kwenye video. Sasa twende sasa tukawashe feni yetu pamoja na taa. Okay, baada sasa ya kufanya connection yetu pale kwenye junction, hatua inayofuata ya mwisho ni kujihakikishia sasa kile tulichokiunga kiko sawa kama tunavyohitaji, kwamba switch yetu ile pale ituwashie gun moja, ituwashie taa, na gun ya pili ituwashie feni. Sasa tunaenda kuruhusu sasa umeme. Okay, hii ndo supply yetu, tunaenda kuruhusu on. Hii gun ya pili, hii hii gun ya pili, hii ni ya taa. Sasa tunawasha gun ya pili, taa inawaka, taa inazima, taa inawaka, taa inazima. Kwa hiyo kwa upande wa taa iko right kabisa. Sasa twende tukawashe feni yetu. Feni yetu ni gani ya kwanza. Hii ni gani ya pili ni taa yetu. Sasa gani ya kwanza ndio feni. Sasa tuna put on switch yetu. Lakini iko on, sio kwamba itazunguka kwa wakati huo. Lazima tuje kwenye regulator ili ifanye changing speed. Na regulator hii speed yake mwisho ni namba 5. Kwa hiyo tutaeka namba 1. Feni inazunguka. Kama ukihitaji namba 2, tuweke namba 2. Feni imebadili speed. Okay, tuweke namba 3. Feni speed inabadilika, inazidi kuwa high.
kutoka low to high. Twende speed namba 4. Namba 4 speed ndio hiyo hapo. Hapa ndio inachanganya kama mnavyoweza kuiona. Twende sasa speed namba 5. Kama ukitaka speed namba 5 hapo, speed namba 5 ndio hiyo. Hapo ndio speed ya mwisho. Hii ndio speed namba 5 ya Feni. Kwa hiyo ila hakikisha unapoifunga juu ufunge vizuri, kwa sababu hizi panga boy bwana zina nguvu sana. Kama juu haujafunga vizuri, basi wewe fundi unaweza kuaibika kwamba ukaonekana umefanya kazi mbovu. Feni inaweza ikashuka. Kwa hiyo hakikisha juu unaifunga vizuri kabisa feni yako, basi utakuwa umefanya kazi kwa kujihakikishia vizuri kabisa. Okay. Sasa tunaizima feni yetu kwa sababu tushajihakikishia. Kwa hiyo hapa feni inawaka, feni inazunguka na taa yetu iko on. Kwa hiyo kitu kama hicho. Taa inazima, taa inawaka, taa inazima, nazima feni. Okay. Basi ukishamaliza hapo unaweza switch. Kama unataka kuzima feni yako sasa, basi unaweza kuweka namba 0. Na maana ukiweka 0 hapo feni yako kimaliza unazima switch. Basi hapo, hili ndio darasa la leo katika home practical, jinsi ya kuunganisha feni na taa kwa kutumia junction yetu hii hapa. Kwa hiyo kama unataka ufanyiwe kazi nzuri ya wiring system, unaweza kunicheki kwenye namba yangu hiyo hapo. Lakini pia kama unahitaji tutorial zinavyohusiana na ufungaji wa vifaa mbalimbali, pia tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hapa ndio mwisho. Tunasema Odessa electrical installation. Yes, that is true, together we can. That is true, together we can. Tukutane kipindi kijacho. Odessa electrical installation. Together we can.